Eneo bunge la Marakwet Magharibi, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanaishi kwa hofu kutokana na kutoweka kwa mpendwa wao kwa jina Abraham Kiptiei. Kijana huyo alitoweka kwa njia isiyoeleweka tangu siku ya Jumatatu wiki iliyopita katika eneo la bonde la Kerio. Juhudi za familia hii za kumtafuta ndugu wao bado hazijazaa matunda. Kwa sasa wameomba viongozi katika kaunti hiyo kuwapa mkono wa msaada ili waweze kumpata mpendwa wao. Wakati walipoenda kwa kutoka kwake asubuhi, tulisikia kutoka bibi yake kwamba aliamuka mapema sana. Kufika huko alipata msee mwingine anaitwa Arap Koikoit, ambaye ni kuka yetu, na alieleza kwamba alikuwa anaenda kutafuta ng'ombe ambaye ameitwa na mwenye alikuwa anatafutia ng'ombe huko chini huko Kerio Valley. Lakini alipofika huko, sijui yule mtu akaenda alienda kutafuta mwenye alikuwa ananunua wanausia ng'ombe, lakini tuliambiwa aliwacha pikipiki kwa barabara na kaingia kutaramikia upande wa Kerio Valley. Jumatano tukaenda kuripot kwa polisi Kapsuwar station, tukaenda kupuk na tukaamua kwenda huko kutaramuka huko Kerio Valley. Wakati tulipotaramuka kwa Kerio Valley, tulifika watu huko assistant chief ya huko wamesanya watu, tukaenda kuongea mpaka jioni. Na kufika jioni hiyo tukaona wacha tukaamua Alhamisi tutaenda huko kutafuta kwa msituni mahali alipoingia. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anatoka polisi alikuja ama kutoka saiti alikuja. Sisi tu tunangaika tu kama raia na pamoja na watu wa KPR. Na unajua KPR ni watu ambaye ni raia yetu. Kama ni kusaidia sisi hata aleta polisi tutafuta pamoja, hata kama yuko njia nyingine ya serikali kutumia. Na kwingine kwa mtazamaji, serikali kupitia idara ya